pia uko na alumni wote ambao wamesoma katika shule hii, hatutawaleta hapa. Alumni nataka wasimame kwa heshima kubwa mahali mko, mfsaliuti. Wale alumni wanafunzi ambao walisoma hapa wamekuja kuchangia shule, na wengine ndio wale wako kwenda pale, your excellence, and so we appreciate. Finally, before nikae, mheshimiwa prime minister, mimi ni alumni wa shule hii. Hii ndio shule ambayo imeniweka vile ambavyo niko, nilisoma hapa, nilitoka hapa 1999. Na hawa wanafunzi wa Homa Vera Boarding Primary School wanasema wanakupenda sana. Your excellence, mimi nitapiga kamago, eh? Hawa wanafunzi waniambia leo tuwanunulie hata ng'ombe wa kule, ndio waweze kukumbuka kwamba Raila alikuja hapa. Nimegonga hapo, nitaanzisha kwa kununulia watoto mkate wa shilingi 10,000, ndio wengine baadaye viongozi watafuatilia. Heshima kubwa na shukuru sana. Thank you. Asante, your excellency. Aba gusiba mintombu ya mole. Tunataka leo baba tupatie kikombe, sababu sisi ndio tulitangulia maandamano Kenya. Muganyetege kombe. Motebi rere tuwa babu be. Na ande to motebi tukiongozwa na governor wetu ambaye ni mheshimiwa Simba Arati. Squeeze Kisii. Hii panena atukuji pole pole. Tuko rada na tunaendelea. Aba antubami intoka ago kwana. Iriri yata na liyabe esera arumo buko. Omo antoka ago kwana kende yonsi ya iriri yata na liyara atutikira machenge. Osebono. Na ande mumago kere mono. Tiganti kere higo mbata bimbu ya mono. Mukirudi murudi kwa mani. Mheshimiwa speaker, karibu. Mbiyamono majority leader, your excellency the prime minister, abantu bami ntumwe simbiyamore korango igambu yamore mwe no mogoko. Mbiyamono your excellency, ninajua tumetoka na wewe kutoka kule Ichuni Katoliki, na leo umefika hapa saa hii kwa sababu ya kuja kusaidia hii shule. Na wacha nichukue nafasi ya kibinafsi nishukuru mjumbe wangu Obadia kwa kufanya IBD ku make sure that today ameleta baba hapa na his excellency the governor. Abantu bami ntorero ne sukuru tuacha gochangira taribo igo na papo chire taribo igo tikato molo kio buanchani fulatele na mumu hakikisie hapa bomachoge file mheshimiwa amesema hapa ni asinio, si ni kweli? Hata mimi speaker wa Kisii mimi mwenyewe ni asimio. Sio ni fula. Mbiyamono, mimi sina mengi papa. Leo siku ni yako kuja kusaidia watu wetu wa machoge. Na leo tumefanikiwa mheshimiwa kwa sababu prime minister na Kalonzo wameanza kule Bochi, wako hapo Bokimonge. Ni fula sana. Asante sana, mukienda muende mzuri. Na andi lakini rende kago changa anto kuidi atabato tigere kende mbate bio bobisi abanto bai chuni igo bai ririata waka papo tigesa ta koe kuagache kanisa lero iga iga omo vera. It is your duty na inu mogoke papa tigege ento kiagache skuru eje once and for all. Mbiyamono nyasaba zeseni. Mbia mono mo speaker, Kisii County, mwakere chinko bigaki. Bas, sema mambo imechemka. Siwaski, sema mambo imechemka. Bas, naona kwamba wanafunzi wa shule yetu wako tayari kufanya item. Oh, good luck, tafadhali.